Tumekuja na sababu moja ambayo ni road safety sensitization, kuhamasisha our officers wetu na wananchi kwa jumla ambao ni wahudumu wa matatu, tuktuk na riders na hata wenye wanatumia barabara kwa mguu. Hii yote imetokana na ajali nyingi ambazo tumeweza kurekodi. At least kila wiki tuko na ajali 4-5 or serious na nyingine fatal ambapo tunapata tumepoteza maisha barabarani na hata kupata majeraha ya permanent disability. Kupitia huo uhamasisho, nina imani kuwa nikumbushana tunakumbushana kwa watu wetu ili tuweze kuzingatia sheria za trafiki na tuweze kuzingatia vitu yote tunaita compliance ya yale mahitaji yote tunahitajika. Magari ambayo zote ziko defective zote zitashikwa na zisakiwe, ibaki zile magari ambayo ziko hazina defective, ambayo kwa sababu most of the accident inakuwa post na defective motor vehicle na mata saa zingine kuna vitu mingi inasababisha accident sababu inaweza kuwa iko hata ulevi. So tunafundisha pia madereva mambo ya ulevi, sionyeshe gari ikiwa ulevi, gari sikuwe na excess percentage kwa sababu the residues control. Those measures ready to put in place. Wakati wa likizo tumeweka mikakati ya kutosha kwamba wale wanafunzi ambao wanasafiri kuja Mombasa, tume make sure SOT wote, OC, traffic wote, tumewajulisha kwamba kwa hiyo mabasi ziangaliwe kama ziko serviceable na wa reduce excess, inabeba wasikubaliwa wabeba excess.